jamaa yako hapa ni kaa anataka lift. Hapo hapo tusikie kile anasema. Eh, ni aje? Eh, poa sana. Naenda wapi? Nafika hapa na manga. Naenda kufanya nini? Naenda kuuza simu. Nimepata jamaa Facebook akaniambia atanunua. Na juu simu mimi nastahi kukoniwa. Nikawa tu nitembee ni yeye tupatane. Hujasikia escrow Kenya jamaa? Ti escrow Kenya. Escrow Kenya ile una sign up pale online, una buyer anaweka pesa. Ni sign up online ikoniwe. Mimi lazima nipatane na client. Haya, kama hujui escrow Kenya jamaa, itabidi umejipanga. Nipatie ni tu kalifu taki. He's a man. Please. Atupe bani za hajui escrow Kenya. Don't get conned. Use Escrow Kenya.